amewapa vitabu na hii vitabu ambayo amekupa amesema mwende msome, alafu assignment itatokea hapo kwa hiyo vitabu. Bwana asifiwe. Assignment itatokea kwa hiyo vitabu. Mimi pia lazima nimewasomesha, nimewapa assignment yangu, mtaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nakuja kipindi ya pili, nitakuja kuchukua hizo assignment, alafu ta collect, ataenda kumark zake, na pia mimi nitamark zangu, profesa naye atamark zake. Kwa hiyo msikilize kwa masomo zaidi, masomo yameanza. So mama wetu akiwa daktari, karibu ukaribishe baba wetu kwa lesson yake. Karibu sana. Karibu. Bwana asifiwe tena. Amen. Mama ni Dominion. Sasa tunataka tunakili ile ambaye Mungu ametuletea. Kwa hivyo tuweke makofi matatu ya kukaribisha profesa. Haya, weka mkono mzuri. Mkono wa kwanza, wa pili, wa tatu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mkononi mwako Jehova. Fungua masikio yetu yaweze kusikia mafunzo. Bwana Yesu, ingia ndani ya profesa wetu aweze kunena pamoja nawe. Kwa uwezo wa Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu nimeomba. Hamjambo. Mko wazima? Hakikisha mwenzako yuko hai, msalimie. Mguze mkono. Bwana asifiwe. Amen. Nafikiria imekuwa mjambo mzuri kuwatangazia kwamba chuo hiki cha Kenya Mission Training College si Bible College. Tunamjua tofauti. Hii si Bible College. Na hii si Theological College. This is a Missionary College. Kwa hivyo kama umesomea mambo ya Bible kwa Bible College, ujue hii shule ni Missionary College. Missionary College ni tofauti na Bible College na ni tofauti na Theological College. Wala ambao umesoma, usije kufikiria ni the same thing. Kama ulipitia Bible College au umesomea hapa Bible College, this is a different thing. Na ni tofauti tu Kenya nzima. Kenya nzima, hii ni Missionary Training College. Bwana asifiwe. Tofauti hii, tunaangalia mambo yote kupitia dirisha la umishonari. Wewe ni mishonari katika ulimwengu. Ulitumwa kwa ajili ya kufanya kazi. Na inafaa uelewe kazi hiyo ni kazi ipi. Na unapokuwa katika ulimwengu, lazima uwe mshiriki wa kanisa la Kristo. Ujiunge na Wakristo wenzako. Utambue Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Alikuja kwa makusudi ya ukombozi na alizaliwa kama mtoto mwingine yote, akaishi, akatekeleza kazi yake, akaimaliza, akafa, akafufuka, akarudi akazungumza nasi na akapaa akaenda mbinguni na akatuahidi pia anarudi. Na akatuachia ujumbe tuhubiri kuanzia nyumbani tukienda nje. Na akatuachia akasema kwamba nabii hawezi kukubaliwa kwao. Kwa hivyo kama Yesu anatuambia hatuwezi kukubalika nyumbani, basi ametupa jukumu tuondoke tuende mahali si nyumbani, na tuachie wengine waje kuhubiri nyumbani. Kwa hivyo hiyo kazi inaonyesha kwamba wewe umeshatumwa. Bwana asifiwe. Na ukiangalia kabisa watu ambao wanakudhamini, ukiweka hesabu ya watu wa boma lenu au kijiji chako unapofanya huduma, na watu ambao wanakudhamini unapoondoka kwenu kwenda kuwahudumia, utapata watu ambao wanakudhamini na kuelewa sawa na kuchukua ujumbe wako bila kukuita wewe ni mtoto wa seremala. Wewe si mtoto wa fulani hapa. Baba, kwa mwanangu mchafu, utapata watu wengi wanakudhamini sana.